jamii ya waislamu kaunti tukufu ya titataveta wameungana leo hii kuadhimisha siku ya ida al adha huku baadhi ya viongozi wakiwarai wakaazi wa kaunti hii kudumisha amani na umoja. Watu wa amani natusherekee na tukule na wale ambao hawajiwezi mayatima, maskini. Na pia vile vile kama afya katika kituo chetu chanawaomba tu waislamu wenzangu pia tuko na wagonjwa pale ambao wengine hawajwezi ataka uh, hii idi wahio uh, kuwasii tu ambao mbaoakona uwezo hata kama ni maziwa uh, ni mchele kidogo pia tutembelee katika kituo chetu cha afya cha Moy county Referral hospital Uh, ni kama nilivyosema kwamba leo sisi kama waislamu tunashukuru mwenyezi mungu na ni siku ya amani tupendane tukule pamoja na tuepushe tujiepushe na yale mabaya ambayo yanamkosea mambo ambayo tunafanya yamekuwa ni mabaya mambo ya ndoa za jinsia moja mambo ya makosa makosa ambayo tunafanya kumkosea mwenyezi mungu ndio wanaleta shida zote hizi ambazo tuko nazo hizi ndio unaona hali uchumi imepanda eh watu wanalia na fees watu wanalia sijui mataksi nini nini yote hii ni kiboko mwenyezi mungu anatuchapa kwa sababu mambo yetu amekuwa mabaya kwa hivyo tunawaomba waislamu wote na hata wakristo pia warudi sana kwa mwenyezi mungu na wafate yale mambo ambayo mwenyezi mungu aliwaruhusu kuyafanya na aliwakataza kuyafanya mwenyezi mungu hivyo mambo yatakuwa ni vizuri pia ni wakati wetu sisi kama waislamu kuweza kuja pamoja kuweza kufikiria wale watu katika jamii wenye wametengwa ama hawajaweza kuwa na uwezo uh, tunavojua uh, watu wengi saizi wako na shida nyingi na imamu akatukumbusha ya kuwa haya hizi shida zote zinatokana na sisi wanadamu sisi wenyewe ndo tunaweka vikwazo huyo asifanyi zamani tukiwa hapa biashara zilikuwa zaenda vizuri makazi alikoko mazuri kulikuwa kuna mambo mengi yanafanyika na watu wanapendana zaidi mimi tu leo jukumu langu ni kuomba wale wakuu wetu wa siasa ya kuwa kenya hii ni kubwa kuliko wao wote na hakuna mtu atajigamba mimi najua zaidi kuliko mwingine kwa sababu mwenyezi mungu ndo anajua zaidi kuliko sote yeye ndo anajua hata kesho hata kwa dakika kumi ijayo ni lipi ndo litatendeka nikuwaomba wao waweze kukaa waweze kutuwekea maamuzi yaliokuwa sawa yatakayofanya maisha yetu yawe bora Saizi maisha ni magumu tumesikia sijui kuna mambo anuatakanakulipa ile shilingi 500 yenye watu, watu wengi kwa ya hospitali, kwa njia Chakula, hamna. watu wanakaa njaa hakuna anayejali kila mtu anasema tulipe ushuru lakini huu ushuru hata tukiulipa kama haitaweza kuangalia wale watu wote katika jamii yetu wale mayatima wajane iangalie pia wale watu maskini wale wako hali ya chini kabisa waeze hali yao ikaboreshwa zaidi ndio Mwenyezi Mungu atatuletea baraka hata tupange nini na nini watu walipize pesa ngapi au pesa ngapi kama bado mambo tutakayofanya yatakuwa yale yale basi ina maanisha Mwenyezi Mungu hatakuwa radhi na sisi na Mwenyezi Mungu bado tutapata shida zaidi ya hii nikiripotia kiripotia tsavomedia eneo bonge la voi jina langu ni Anthony kimori